nimepata angalau biashara imeenda vizuri, nimebakiwa na kiasi kidogo cha biashara kama fungu moja hivi bamia hizo. Jalome, kuna kiasi kidogo nilichokipata, hizi hela nataka uende VETA ukasome. Sasa mimi niende VETA nikasome nini mama? Mambo mengi tu wanafundisha ya ufundi ufundi, kutengeneza vitanda pia wanafundisha, mafundi umeme wanafundishwa, kuna vitu aina mbalimbali. Mama, mimi sidhani kama ni busara kwenda VETA kusoma, ila naona ni bora tu niwepo hapa hapa mtaani, niendelee kutafuta vibarua, niendelee kufanya kazi, ipo siku nitafanikiwa. Lakini kusema kwamba kwenda VETA mama, kule kuna gharama, lakini pia nitakuwa mbali na wewe, utaishije hapa nyumbani mama yangu? Mimi sioni kama ni busara kufanya hivyo. Mimi naomba uniache tu mama yangu. Sasa mimi mama yako naona bora uende tu ukasome, kwa sababu uone mama yako ninavyohangaika sasa. Nimeshachoka, umri umekwenda, siwezi tena kufanya biashara sasa hivi, nimechoka. Wende mwanangu ukasome ili uje unisaidie mama yako baadaye. Kiukweli mama yangu, hata mimi napata shida sana, moyo wangu unaumia kila ninapokuangalia mama. Kutwa kucha kibuu na njia, ukihangaika jua kali beseni kichwani, hiyo yote unahangaika kwa ajili yangu mimi. Natamani hata siku moja niweze kukufuta machozi na machungu yote ambayo unapitia kwa ajili ya kuhakikisha mimi nakuwa sawa. Mama, mimi nakupenda na nathamini sana mchango wako kwenye maisha yangu mpaka hapa nilipo sasa. Na ndio maana wewe ni mwanadamu pekee naye kuheshimu na kukutii katika hii dunia. Kwa hiyo napenda sana kuishi katika mawazo yako, kwa sababu sina jambo lolote lile la kukulipa zaidi ya kukutii na kukupenda mama yangu. Ama kweli umuhimu wa mzazi ni uwepo wake. Jitahidi kumpenda, kumtii, kumtunza na kumuombea. Muoneshe thamani yake kabla hajaondoka kwenye macho yako.